Na wasalimu wapendwa watazamaji wangu katika jina kuu la Yesu Kristo. Ninaitwa askofu na mwalimu Aurelian Ngonyani. Ni askofu wa kanisa la The Truth Ministry International. Mimi ndo mwanzilishi wa huduma, lakini pia ni mwalimu wa vyuo mbalimbali vya Biblia ikiwemo chuo nicho kiasisi cha Truth Bible College, ICM Seminary na vyuo vinginevyo vingi. Leo nataka nianze nikakupatie historia muhimu sana ya taifa la Israel. Nataka tuangalie historia muhimu ya taifa la Israeli. Kwa nini tunataka tuangalie au kuna umuhimu gani wa kuangalia historia ya taifa la Israeli? Taifa la Israeli ninaweza kusema ndilo taifa ambalo limekuwa gumzo duniani. Dunia yote inajaribu kuliangalia taifa la Israeli kama ni taifa ambalo ni kitovu cha mambo mengi ambayo yanatokea duniani. Lakini kama haitoshi, taifa la Israeli ndio makao makuu, naweza kusema kwamba ndio chimbuko la dini kuu duniani. Nikianza na dini kuu, dini ya Uyahudi, chimbuko lao ni Israeli. Dini ya Kikristo, chimbuko lao ni Israeli. Lakini hali kadhalika kwa sasa, hata Uislamu, siwezi kusema hasa chimbuko ni Israeli, lakini utakuja kuona kwamba kulipokuwa kumejengwa hekalu na mfalme Sulemani, hapo hapo ndipo walipojenga msikiti ambao naweza kusema ni watatu kwa umaarufu duniani. Wamejenga the Dome of the Rock pamoja na msikiti wa Al-Aqsa, ni watatu kwa umaarufu duniani ukiachana ule msikiti wa Maka pamoja na Madina. Na hapa mahali ambapo wamejenga msikiti ni mahali ambapo Wayahudi wanaishi na wanaamini ndio mahali pao kama chimbuko la imani yao. Lakini hali kadhalika mimi kama Mkristo na Wakristo wenzangu, pia Israel ndio chimbuko la imani yetu. Kwa maana huwezi kutenganisha Ukristo na taifa la Israeli. Huwezi kutenganisha Ukristo na Yerusalemu. Mungu anaanza taifa jipya, anaanza na mtu mmoja ili aweze kuanzisha taifa pamoja naye. Ibrahim akaondoka akiwa anaitwa Abraham, akaondoka Uru wa Kaldayo. Alipoondoka akaanza kufunga safari, anaelekea kule mahali ambako Mungu alimuelekeza aende. Kwa kifupi, Uru wa Kaldayo ni wapi? Uru wa Kaldayo leo iko kwenye nchi ya Iraq. Iraq ya leo ndiko ambako kulikuwa na Uru wa Kaldayo. Historia yote ya nyuma ya Ibrahim kwenye kitabu cha Mwanzo ilikuwa iko Iraq. Kuanzia bustani ya Edeni ilikuwa iko Iraq. Unapokuja kuangalia mnara wa Babeli ambao ulikuwa unajengwa na Nimrod, uko Iraq. Ibrahimu anaitwa naye ameitwa akiwa Iraq wakati anaitwa kwa mara ya kwanza na Mungu. Anaondoka anakwenda kwenye nchi ambayo Mungu amemwaahidi kwamba atampatia. Mara baada ya kuondoka, alipokwenda kwenye nchi ambayo alimwaahidia, ambayo ni nchi ya Kanani sasa, alipofika pale kuna mambo ambayo Mungu alimuelekeza. Akamwambia kwamba wewe nitakupatia nchi yote. Baada ya kupatia nchi yote, nini kitakachotokea? Kitakachotokea baadaye ni kwamba uzao wako nitauongeza, utakaa kwenye nchi hii, itakuwa ni nchi ya kwako milele. Hapo sasa wametoka kwenye nchi ya Iraq, wameenda kwenye nchi nyingine ambayo wakati huo ilikuwa inaitwa nchi ya Kanani. Kwa maana kuna Wakanani ambao walikuwa wanaishi maeneo hayo na leo inaitwa ni nchi ya Israel. Kwa tunaona kwa kifupi kwamba baada ya Ibrahim kupewa ile nchi, Ibrahim akaja akamzaa Isaka pamoja na watoto wengine kama Ishmael pamoja na watoto wengine aliowazaa akina Midian na wengineo aliowazaa kwa Ketura. Lakini point yetu ni kwamba Biblia inaendelea kumwandika mtoto mmoja ambaye ni Isaka. Isaka akamzaa Yakobo. Isaka akamzaa Yakobo, Esau na Yakobo. Esau na Yakobo hao ni watoto wawili mapacha. Tunaona kwamba Mungu anamchagua Yakobo kuendeleza ukoo ambao baadaye mbeleni tutakuja kuona Yesu anakuja kuzaliwa. Esau yeye anabakia pending, anabakia pembeni. Nini kilichotokea? Yakobo anaambiwa kwamba uzao wake utakwenda Misri, kitu ambacho hata Ibrahim huko nyuma aliambiwa kwamba watakwenda utumwani Misri ambako watakaa kwa muda usiopungua miaka 400. Watoto wa Yakobo walikuwa 12 wa kiume.
Lakini ndugu wa Yusufu wakamuuza Yusufu Misri. Walimuuza kwa sababu gani? Kwa sababu walikuwa wanamchukia kwa sababu ya ndoto alizokuwa anaota na alizokuwa anawasimulia kwamba siku moja ameona miganda ndugu zake imemuinamia. Siku nyingine anaona nyota 11 pamoja na jua na mwezi vinamuinamia, mpaka babake akasema, hii ni ndoto namna gani unayoota? Kwa sababu inamaanisha ndugu zako wote, mimi na mama yako wote tutakuinamia. Tunaona kwamba hizo ndoto zikawauzi ndugu zake, mwisho wa siku wakamuuza Misri. Hapo ndipo taifa la Israeli linapoanzia. Anaondoka Yusufu, anakwenda Misri, akauzwa kwenye nyumba ya Potifa. Baada ya kuuzwa kwenye nyumba ya Potifa, inaonekana kwamba pale akafanya kazi kwa miaka michache, akatuhumiwa kwamba alitaka kumbaka mke wa Potifa, akafungwa kwenye gereza la mfalme. Akiwa kwenye gereza la mfalme, tunaona kwamba kule alikaa kwa muda mrefu kidogo, ikiwa ni pamoja na akapata muda wa kutafsiri ndoto ya watu wawili ambao walikuwa wanatumishwa Farao. Mmoja, wote wawili ndoto zao zilitimia kama ambavyo walikuwa wametafsiri. Mmoja alinyongwa, mmoja akarudishwa kwa mfalme ambaye alimwambia, unikumbuke utakapofika kwa Farao, kwa sababu mimi nimefungwa mahali hapa, sikukosa neno lolote. Nini kilitokea? Kilichotokea ni kwamba alimsahau baada ya miaka miwili, lakini kilichoendelea baada ya hapo, miaka miwili ilipopita, Yusufu Farao akaota ndoto. Ndoto aliota ndoto maarufu kidogo, inaonyesha kwamba aliona kuna ng'ombe saba walionona sana, wametoka katika wametoka majini, na wale ng'ombe walionona walikuwa na randaranda katika taifa la Misri. Eventually wakatokea ng'ombe wengine saba waliokonda sana. Hawa ng'ombe saba wakaenda wakawameza wale ng'ombe wanono. Hii ndoto ilimfadhaisha, wachawi wote na wanajimu wa Misri wakashindwa kutafsiri ndoto. Mwisho wake nini? Mwisho wake Farao akaambiwa na yule mtu ambaye alikuwa amemfunga pamoja na Yusufu kwamba, nayakumbuka mateso yangu leo kwa sababu kuna Mwebrania mmoja anaitwa Yusufu, yeye alinitafsiria ndoto. Kwa Yusufu akaletwa ikulu, akafanikiwa akatafsiri ndoto. Maana yake ni kwamba kuna miaka saba ya shibe na miaka saba ya njaa, na akamwambia Farao, mtafute mtu mwenye hekima atakayeweza kukusanya chakula katika Israeli nzima kwa muda wa miaka saba ya shibe, ili ile miaka saba ya njaa watu wasife kwa njaa. Farao akasema, tumpate wapi mtu kama wewe, mtu kama huyo aliyejaa Roho Mtakatifu ndani yake atakayefanya kazi? Kwa Yusufu akapandishwa cheo akawa waziri mkuu. Kutokea hapo njaa ilikuwa iko dunia nzima wakati ule, ikaenda mpaka kwenye nchi ya Kanani ambako baba yake na ndugu zake wengine akina Ruben, akina Yuda, akina Lawi na wengineo walikuwepo. Kwa baba yao akawatuma waje watafute chakula Misri. Walipokuja kutafuta chakula, wakaja mara ya kwanza, Yusufu aliwatambua ndugu zake, la wao haukuweza kumtambua. Sasa nafundisha historia hapa ya taifa la Israeli, jinsi ambavyo lilianza. Lakini ni kwamba Yusufu, kwa sababu alikuwa na ndoto, zile ndoto zake zikaja zikatimia huku, ijapokuwa wao walimuuza katika nchi ya Misri. Yeye mwenyewe baadaye anakuja nakiri kwamba sio wao waliomleta, ila ni Mungu ndiye ambaye alikuwa amempeleka huko Misri. Mara ya kwanza wakumtambua, mara ya pili walivorudi, Yusufu akajitambulisha kwa ndugu zake kwamba yeye ndiye Yusufu, na akasema, muende mkamlete babangu, mwambieni Yusufu angali hai na mimi ndio Yusufu, nimekuwa mkuu katika nchi ya Misri. Kwa Yusufu alikuweko kwenye nchi ya Misri, lakini tunachokuja ukiona kuna nafsi nyingine ambazo zilitoka kwenye nchi ya Kanani, akiwemo na Yakobo baba yake na Yusufu. Japokuwa mama yake Yusufu alikuwa ameshakufa, yeye alikufa wakiwa njiani wanatoka kwa Labani, ambako Yakobo alikuwa amemwoa Raheli pamoja na Lea. Alikufa yale maeneo ya kwenye mji aliozaliwa Yesu, miaka ya mbeleni alikufa maeneo ya Bethlehem, kaburi lake liko mpaka leo. Hatutapata muda wa kuzungumzia hayo, lakini wakati huu Yakobo pamoja na watoto wake wakiwa nafsi 69 na Yusufu aliyetangulia akiwa wa 70 wanatoka wanaingia kwenye nchi ya Misri, ambako walikaa utumwani kwa mujibu wa Biblia miaka karibia 430. Ndani ya hiyo miaka 430 akaibuka Farao asiyemjua Yusufu. Akaibuka Farao asiyemjua Yusufu, inamaanisha Farao ambaye Yusufu alikuwekwa wakati wake alikuwa tayari amekwisha kufa. Na katika mafarao ambao tunakuja kuwaona wapo kwenye kipindi hiki sasa, ukombozi wa Israeli, wanalia kama watumwa, ili waweze, wanalia wanataka wapate ukombozi,
ili warudi kwenye nchi yao ya Kanani, kuna kina Farao wawili ambaye nitamuelezea wa kwanza kama Ramses wa kwanza, lakini pia kuna Farao Ramses wa pili maarufu kama Ramses the Great. Ramses the Great, ukitafuta Ramses the Great utamuona. Huyu ndio Farao ambaye alishindana na Musa. Musa alizaliwa kutoka kwa wanawake wa Kiebrania. Kipindi anachozaliwa kutoka kwa mama yake anaitwa Yokebedi na babake anaitwa Amram, kilichotokea ni nini? Kulikuwa na sheria ya mfalme kwamba watoto wote wa kiume wanaozaliwa kwa kipindi hicho wawawe, kwa sababu ilionekana Israeli wanakuwa na nguvu kwenye taifa la ugeni kuliko wenyeji. Kwa wakaamua kuwafanya kuwa watumwa. Utumwa peke yake haukutosha, ulishindwa kuwapunguza, wakaamua kusema watu wa kiume wawawe. Na kilichotokea nini? Kilichotokea ni kwamba mama yake Musa akamficha, baada ya muda akashindwa kumficha, akaenda kumweka mahali ambapo mtoni kwenye kitanga cha akamweka kwenye kitanga, akamweka mtoni. Na kule mtoni binti ya Farao alipokwenda kuoga akamuona, akaenda akamchukua. Uzuri ni kwamba hilo haya mambo ya kihistoria yamehifadhiwa hata leo. Ukienda pale Cairo kuna eneo ambalo wamejenga sinagogi, kwa maana ya kwamba eneo ambalo Musa alikuwa ameokotwa. Kwa hiyo ni vitu ambavyo ukifika unakwenda unavikuta. Kwa hiyo akamchukua kuwa binti, kuwa mtoto wake. Kwa hiyo akakaa kwenye ikulu ya Farao na akaishi kule. Farao aliyemlea Musa ni Ramsi wa kwanza. Lakini wakati huo Ramsi wa kwanza alikuwa na mtoto wake ambaye alikuwa analingana kiumri na Musa, ambaye baadaye amekuja kuitwa Ramsi the Great, ambaye alikuwa amemrithi Farao huyu Ramsi wa kwanza ufalme. Nini kilichotokea? Biblia inasema Musa alipokuwa mtu mzima alikataa kuitwa mwana wa binti Farao. Kwa sababu Musa alipokuwa analelewa, japokuwa amekulia ikulu, lakini tunakuja kuona dada yake Musa na Mariam. Alimwambia binti ya Farao, naomba niende nikakutafutie mwanamke mmoja wa Kiebrania ili aweze kumlea. Na yeye akatoka akamfuata mama yake Musa ambaye ndiye alikuwa anamlea. Kilichotokea nini? Kilichotokea ni kwamba Musa alilelewa na kunyonyeshwa na mama yake. Na mama yake ndiye ambaye alimueleza kwamba wewe ni Mwebrania, wewe sio Misri. Kwa Musa alipokuwa mtu mzima akaanza kuwatembelea ndugu zake wa Misri. Na hapo Biblia inasema aliona alimuona Misri anampiga Mwebrania. Yeye akaamua kumpiga yule Misri akamuua. Habari ikaenea. At the end of the day ikabidi akimbie, akakimbilia kwenye nchi ya Midian ambako alikaa kwa muda wa miaka 40. Na akiwa kule Midian akakutana na kuhani Yethro, na moja kati ya mabinti ya kuhani Yethro, kuhani wa Midiani, ambayo leo iko kwenye milima ya Sinai, iko ndani ya nchi ya Misri, japo wakati huo haikuwa ndani ya nchi ya Misri. Moja kati ya mabinti za Yethro, na miaka 40 baadaye akiwa amekaa jangwani, ndipo kipotokea kichaka kilichokuwa na waka moto ambacho kilikuwa kiteketei. Kile kichaka uzuri pia mpaka leo bado kipo. Kwa akasikia sauti ikimwambia Musa, Musa vua viatu vyako, kwa maana mahali ulipo ni mahali patakatifu. Nataka niondoke hapo sasa. Musa baada ya kupokea wito akarudi tena Misri. Aliporudi Misri alikuwa na misheni moja kwa ajili ya kwenda kuwatoa wana wa Israeli kutoka katika utumwa. Akafanikiwa mara baada ya mapigo 10 ambayo Mungu alipiga miungu yote ya Misri. Kila pigo moja likuwa linawakilisha mungu mmoja wa Misri alikuwa anapigwa. Alikuwa anapiga kwa mfano mungu wa bahari, mungu anayetawala maji ya Misri. Alikuwa anapiga mungu wa mvua, alikuwa anapiga mungu wa mifugo wakati mifugo inakuja kupata matatizo, na kadhalika na kadhalika. Mwisho wakatoka. Walipotoka kwenye nchi ya Misri, hapo nazungumza habari ya karne ya kwanza kabla ya Kristo, inamaanisha miaka 1000 sasa karibia kabla ya Kristo, Wayahudi wanatoka wanaenda kwenye nchi ya Misri, ambako nako walitembea kwa muda wa miaka 40 kutoka kwenye nchi ya Misri kwenda kwenye nchi ya Kanaani. Na sehemu ambayo walikaa kwa muda mrefu ni maeneo yale ya mlima Sinai, maeneo ya mlima Seiri, ambako walikaa miaka takriban 38 mpaka kizazi cha kwanza kingi kilifia pale. Kizazi kipya ndicho kikaondoka kienda kwenye nchi ya Kanaani. Hata Musa hakuweza kwenda, na asilimia kubwa ya watu waliotoka huku, waliotoka wakiwa watu wazima, ni
Joshua pamoja na Caleb ndio ambao waliingia kwenye nchi ya Kanani. Mara baada ya Joshua kuingia kwenye nchi ya Kanani, wakawa na kazi ya kupiga mji mmoja baada ya mwingine. Wako watu ambao, yako makabila ambao yaliishi ngambo ya mto Jordan. Lakini pia tunaona kwamba wako ambao walivuka kwenye mto Jordan pamoja na wakiwa na sanduku la agano ambalo lilikuwa liko na maana, liko na amri kumi za Mungu, liko pamoja na fimbo ya Haruni, vyote vilikuwa viko ndani ya sanduku la agano. Walivovuka mto Jordan ukagawanyika, wakaenda wakaanza kupiga mji wa Jericho. Wakaupiga mji wa Jericho. Baada ya kupiga mji wa Jericho ambao waliuzunguka mara saba, kuta zikaanguka. Kilichotokea nini? Kilichotokea ni kwamba kutokana na kitendo cha mji wa Jericho kuanguka, makabila yote ambayo yalikuwa yako ngambo ya mto Jordan yakaanza kupata fadhaa, yakaanza kupata mashaka, na Israeli wakaweza kushinda kwenye ile nchi kwa wale maadui zao kiraisi, wakiwemo Waamori, Waiti, Wagrigashi, Waperizi na makabila mengine mbalimbali. Wakaingia pale. Mara baada ya kuingia, utawala wa Joshua ukaisha, Joshua akafa. Mara baada ya kifo cha Joshua, wakainuka watu wengine wanaitwa waamuzi, kwa sababu Joshua aliacha taifa la Israeli likiwa halina kiongozi. Mara baada ya kuzaliwa waamuzi, kukawa na waamuzi wengi. Kila muamuzi akija alikuwa anawatetea Wayahudi au anawatetea Waisraeli dhidi ya watu waliokuwa wanawakandamiza, iwe ni Wafilisti, iwe ni Wamidiani, kuanzia kwa Otinieli mpaka muamuzi wa mwisho Samueli. Lakini kipindi cha Samueli, Israeli wakamlilia Mungu wakiwa wanataka wapatiwe mfalme kama mataifa mengine. Samueli alisikitika sana, lakini Mungu akasema waruhusu uachie, kwa sababu waliye kukataa sio wewe, wamenikataa mimi. Kwa wakapewa mfalme wa kwanza aliyekuwa anaitwa Sauli. Kwa hapo tunaanza kuona kuna kitu kinaitwa United Kingdom of Israel, kwamba taifa la Israeli linakuwa taifa ambalo lina utawala, lina ufalme, lina jeshi na lina structure ya uongozi vile jinsi ilivyo. Sauli alitawala kwa muda wa miaka 40. Mara baada ya miaka 40 ya Sauli, akafuata mfalme wa pili anaitwa Daudi, mfalme Daudi, King David. Mfalme Daudi yeye alichofanya ni kujenga makao makuu. Na makao makuu alijenga wapi? Aliondoka, alikwenda akapanda mlimani kwenye mji wa zamani sana uliokuwa unaitwa mji wa Salemu. Akaenda akawapiga watu walikuwa wanaitwa Wayebusi, wanaitwa Jebusites. Na alipofika kuwapiga Jebusites, akaenda akaweka makao yake makuu hapo, mji ambao leo unaitwa Yerusalemu. Mara baada ya kujenga mji wake, akatamani, akataka ajenge hekalu. Mungu akamkataza, akamwambia kwamba yeye hawezi kujenga hekalu. Kwa nini? Kwa sababu ni mtu aliyemwaga damu sana, ila mtoto wake atakuja kujenga hekalu. Akatokea Sulemani. Hapo tayari tunaona Daudi ametawala kwa muda wa miaka 40. Tunakuja kuona Sauli ametawala miaka 40, Daudi ametawala miaka 40, na hali kadhalika Sulemani naye amepata muda wa kutawala miaka 40. Lakini Sulemani alipata nafasi ya kujenga hekalu. Tofauti ya Sulemani na baba yake Daudi ni kwamba baba yake hekalu hakujenga, na alikuwa ni mtu wa vita aliyepigana na vita muda mrefu, japo alikuwa na kazi kubwa ya kupanua mipaka yake pia. Tofauti ya Daudi na Sauli, Sauli yeye ndo kwanza alikuwa amepewa ufalme, hata makao makuu hakuwa nayo. Kwa muda mwingine alikuwa yuko Gibeon, muda mwingine alikuwa yuko huku anazunguka, popote alipo ndipo makao makuu yake ambapo ilikuwepo. Sauli mwana wa Kishi wa kabila la Benjamin. Sasa kilichotokea nini? Kilichotokea ni kwamba mara baada ya Sulemani kuanza kutawala ndani ya miaka yake 40, Mungu alimpa hekima nyingi sana, alimpa utajiri mwingi sana, ambao ulimwezesha kujenga hekalu lililokuwa zuri kuliko mahekalu yote duniani. Lakini mara baada ya kujenga ile hekalu na mara baada ya kupata utajiri mwingi, Sulemani alioa wanawake wengi sana. Alipoa wanawake wengi, wale wanawake wakamgeuza moyo, mioyo, kwa maana ya kwamba alioa wanawake kutoka mataifa mbalimbali. Na bahati mbaya ilioje, sio wanawake wote aliwaoa, kuna wengine alioletewa zawadi na wafalme kutoka katika mataifa wafalme mbalimbali. Na akaweza kufanya amani karibu katika dunia nzima, kwa sababu alikuwa ameoa kutoka kona tofauti tofauti. Mungu aliwakataza wasioe watu wa mataifa mengine, lakini yeye alioa na wakamgeuza moyo, hakumwabudu tena Mungu wa mbinguni, japokuwa ndiye aliyekuwa amejenga hekalu. Na Mungu akamwambia, sasa
ufalme wake utagawanyika. Na kama isingelikuwa kiapo ambacho Mungu alikuwa amemwapia Daudi baba yake, anasema ufalme ungeondoka kabisa kwenye ukoo huu wa Daudi, lakini kwa ajili ya kiapo ambacho Mungu alikuwa amekula kwamba ukoo wa Daudi ufalme utaondoka hata mwisho wa dunia, ufalme utabakia kwake. Nini kilichotokea? Kilichotokea ni kwamba wakati Sulemani anakufa mwaka 930 kabla ya Kristo, miaka 930 kabla ya Kristo, Sulemani alipokufa alitawala mtoto wake anaitwa Rehoboam. Kumbuka wakati huo Israel imekuweko kama United Kingdom of Israel kwa muda wa miaka 120 tu. Manake kuna miaka 20 aliyo miaka 40 aliyotawala Sauli, miaka 40 aliyotawala Daudi na miaka 40 aliyotawala Sulemani. Baada ya hapo, baada ya miaka 120, taifa likagawanyika. Mwaka gani limegawanyika? Limegawanyika mwaka 930, ndio mwaka ambao mfalme Sulemani alikufa. Kwa unaweza kupata picha kwamba toka mwaka 930 kurudi nyuma, unaweza kuona kwamba miaka 40 ya Sulemani na miaka 40 ya Daudi na miaka 40 iliyopita huko nyuma ya Sauli ndio miaka pekee ambayo Israel ilikuwa kama taifa moja kwa makabila yote 12. Kutoka mwaka 930 mpaka mwaka 931 alianza kutawala mtoto wa Sulemani anayeitwa Rehoboam. Nini kilitokea? Rehoboamu alipoanza kutawala, wazee wa Israeli, watu wa Israeli walimlilia wakasema, baba yako alitupa kongwa zito sana, tunaomba utupunguzie hilo kongwa. Sulemani aliwatoza kodi nyingi mno na ndio maana alikuwa yuko tajiri. Kilichotokea, Rehoboamu akasikiliza ushauri wa vijana, akaacha ushauri wa wazee waliomshauri endelea kuwasikiliza hao watu. Vijana wakamwambia wakatalie na waambie kiuno cha baba yako ni chembamba kuliko kidole chako cha mwisho. Kwa hiyo utaongeza kongwa zaidi. Mara baada ya kusema hayo kwa taifa, kabila 10 za Israeli ziligawanyika. Kabila 10 zilijitenga kutoka kwenye utawala huu wa Israeli. Inamaanisha katika kabila 12 za wana wa Yakobo, kabila zilizobaki zilikuwa ni kabila 2 tu, kwa maana ya Yuda pamoja na Benjamin ndio walioambatana na Rehoboam. Makabila 10 ikiwemo Ruben, ikiwemo Lawi, Naftali, Simeoni, Yuda, Ephraim na mengineyo, yote yalijitenga yakaelekea kaskazini na wakawa na mfalme mmoja kijana ambaye aliwahi kuwa mtumishi wa Sulemani ambaye alikimbilia Misri kipindi fulani, anaitwa Yeroboham. Kwa tayari ufalme umegawanyika. Upande wa kusini kwa maana ya Yerusalemu, Yuda na Benjamin inatawaliwa na Rehoboam. Wakati kaskazini inatawaliwa na Yeroboam. Kwa tayari Israel imegawanyika vipande viwili na haikuwahi kurudi pamoja, kwa maana kuwa taifa lenye mataifa yote, makabila yote 12 tena mpaka leo. Nini kimetokea baada ya hapo? Mara baada ya makabila 10 kwenda kaskazini ambako walikwenda kuweka makao yao Samaria, kule walifanikiwa kuwepo kutoka mwaka 931 na 30 kuelekea 31 mpaka mwaka 722. Hiyo ndio lifespan ya taifa lao huko walikokuweko. Kuanzia mwaka 930 mpaka mwaka 722, miaka ya zamani ilikuwa inatoka juu inashuka chini. Baada ya hapo akaja mfalme Shalmaneser wa Syria, akaja wa Assyrian Empire, dola ya Ashuru, akaja akawateka. They were melted away, walipotea moja kwa moja. Lakini kabla hawaja melt, nini kilitokea? Walifanikiwa kuwa na wafalme waliojulikana, walifanikiwa kuwa na wafalme waliojulikana 19, kuanzia na mfalme Yeroboam. Lakini bahati mbaya iliyoje ni kwamba kwa huu mfalme wa kaskazini ambao ulikuwa unaitwa Israel, wafalme 19 wote walikuwa ni waovu. Hakukuwa na mfalme mzuri hata mmoja. Na mfano wa wafalme waovu alikuwa ni mfalme Ahabu, ambaye hata kuoa kwake hakuoa mwanamke wa Israeli, alikwenda kuoa mtoto wa mfalme wa Tiro ambaye alikuwa ni nabii wa Mungu Baali, anaitwa Jezebel. Kwa utakuja kuona kwamba wale wafalme wa kaskazini wote walikuja kuwa waovu.
na mfalme Habu, Mungu alimuinulia nabii mmoja tu, nabii Elia, ambaye alikuwa naye ana upako mkubwa wa kuweza kupambana na manabii wa Baali, kama ambavyo tutakuja kuona huko mbele ya safari. Lakini kwa sasa nataka kusema ni kwamba haya mataifa mawili yamegawanyika. Taifa la kaskazini lenyewe lilipotea mwaka 722 kabla ya Kristo, na katika wafalme 19 wanaojulikana walioko kule, wote walikuwa waovu, na kuna mara kadhaa waliwahi kugombana wao kwa wao na wakawa na wafalme wawili ndani ya taifa moja, kwa bana ya zile kabila 12 za Israeli. Na toka walivyoondoka hawajarudi tena yale makabila 10 ambayo yalikuwa yanaitwa ufalme wa Israel. Kwa ukisoma kwenye Biblia, toka mfalme Suleiman anapoondoka, Biblia inavyotaja habari ya mfalme wa Israeli, labda Ahabu mfalme wa Israeli, Omri mfalme wa Israeli, inazungumzia makabila 10. Wakati kusini wao wana Yuda na Benjamin, ilikuwa inaitwa kama ufalme wa Yuda. Mara baada ya wale wa kaskazini kuondoka, kuna ufalme wa kusini au Yuda na Benjamin ambao walikuwa wako Yerusalemu bado. Yuda na Benjamin ambao walikuwa wako Yerusalemu bado, wenyewe waliendelea kuwepo. Waliendelea kuwepo mpaka lini? Waliendelea kuwepo kwenye taifa lao, kwa maana ya la kusini au kwa maana ya Yuda. Wao walikuwa na wafalme 20. Wafalme 20 ninamaanisha kuanzia na mfalme Rehoboam ambaye alikuwa ni mtoto wa mfalme Sulemani, mpaka mfalme wa mwisho aliyekuja kutekwa na Wababeli au na Nebukadnezar, alikuwa ni mfalme Sedekia. Kwa kulikuwa na wafalme 20. Katika wafalme 20 walikuweko wema na walikuweko waovu. Lakini bahati mbaya ni kwamba wema walikuwa ni wachache, waovu walikuwa ni wengi. Na katika waovu waliokuwepo huku kusini, yuko mfalme mmoja alikuwa muovu kuliko wale wote wa kaskazini. Inamaanisha kwamba wako wema, lakini katika waovu wachache, waovu waliokuwepo, kuna mfalme mmoja ambaye anaitwa mfalme Manase. Yeye ndiye aliyemuua nabii Isaya kwa upanga. Alikuwa ni nabii muovu kuliko kawaida. Mfalme Manase ni nani? Mfalme Manase ni mtoto wa mfalme Ezekia, ambaye baba yake alimcha Bwana. Alimzaa lini? Alimzaa katika kipindi ambacho Mungu alimuongezea miaka 15. Biblia inasema katika kuna kipindi Ezekia aliugua, alikuwa yuko katika hatari ya kufa. Nabii akamwambia kwamba utakufa, tengeneza mambo ya nyumba yako. Akageukia ukutani, akaanza kulia. Mungu akamsikiliza, akamtumia nabii yule yule, akasema anamuongezea miaka 15. Katika hiyo miaka 15 aliyomuongezea, akamzaa mtoto mtoto Manase, ambaye alikuwa ni mfalme mbaya kuliko wafalme wote. Lakini hoja yangu nini? Ilipofika kipindi cha mwaka wa 586 baada ya Kristo, kabla ya Kristo, miaka 586 kabla ya Kristo, kilichotokea nini? Kilichotokea ni kwamba mfalme Nebukadnezar, wakati huo alikuwa sio mfalme, yeye alikuwa ni jemedari wa jeshi. Mfalme alikuwa ni baba yake anaitwa Nabopolassar. Wakati huo ndo wana mpango wa kutawala dola. Dunia imetawaliwa na dola tofauti tofauti. Misri iliwahi kutawala dunia. Ashuru iliwahi kutawala dunia. Babeli iliwahi kutawala dunia. Ndio nazungumza habari ya Nebukadnezar. Unakuja kuona Wamedi na Wajemi watakuja kutawala dunia. Walitawala dunia kipindi kilichopita. Unakuja kuona Wayunani chini ya Alexander Mkuu walikuja kutawala dunia. Lakini mwisho Warumi nao wakaja kutawala dunia. Kipindi mpaka Yesu, Bwana wetu Yesu Kristo anazaliwa, alikuta Warumi wao ndio wanaotawala dunia. Sasa point yangu nini? Point yangu ni kwamba hawa wa Babeli wakiwa chini ya utawala wa mfalme anaitwa Nabopolassar, ambaye alikuwa anataka kupanua ufalme wake. Alikuja upande wa Mashariki ya Kati kutoka Iraq, Babeli ni Iraq. Akaja katika harakati za kupanua ufalme, akaja kufanya vita na mfalme wa Misri, Farao Neko. Kwa wakati anakuja, alimtuma Nebukadnezar akiwa jemedari wa vita, mtoto wake wa kwanza. Alimpa jina la Nebukadnezar kwa maana ya Nebo will protect the boundary, kwamba Nebo atalinda mipaka ya Babeli. Kwa alipokuja kupigana, mfalme wa Israeli Yehoyakim alikwenda kumsaidia mfalme wa Misri, akiwa anaogopa Nebukadnezar asije akaja akaipiga na Yerusalemu, asije akaja akaipiga na Israeli. Kilichotokea ni kwamba Nebukadnezar akamshinda Farao Neko, akaja akamshinda pamoja na huyu mfalme Yehoyakim. Kilichotokea nini?
akamchukua mfalme Yoyakimu. Hapo nazungumza mwaka 606 kuelekea mwaka 605 kabla ya Kristo. Mwaka 606 kuelekea mwaka 605 kabla ya Kristo. Akaja akamteka mfalme Yoyakimu, akamchukua akampeleka Babeli. Lakini hakumchukua peke yake, akamchukua na vijana wengine ambao walikuwa ni ukoo wa kifalme au ukoo wa kiungwana, akiwemo Danieli, Shadrach, Meshach, Abednego, wakati walikuwa wanaitwa kina Azaria, wanaitwa kabla hawajabadilishwa majina kule Babeli. Baada ya kuondoka nao huku, akamweka ndugu yake ambaye baadaye alibadilisha jina na kumuita Zedekia. Akiwa yuko kizuizini, mfalme Yoyakimu pamoja na watoto wake na vitu vingine wakiwa kule Babeli, inaonekana kwamba miaka 7 baadaye Nebukadreza alirudi tena. Aliporudi akiwa kama mfalme sasa, aliporudi akaja akachukua na watu wengine, kundi la pili inaitwa second deportation, akiwemo nabii Ezekieli, nao akawapeleka. Lakini lile kundi la kwanza ndio wale kina Danieli ambao walikuwa wamewaweka chuoni wamesoma ili waweze kumsaidia mfalme, ndio walioonekana wana akili mara 10 zaidi ya wale watu wa Babeli. Ndio maana watumwa hawa wakapata nafasi ya kuwa mawaziri wa kuwa wilaya kwenye taifa la Babeli ambapo ni Iraki sasa. Then nini kilitokea mara baada ya kuja kuwachukua wa second deportation? Kilichotokea ni kwamba miaka 7 baadaye, miaka michache baadaye, ilipofika mwaka 586, nimesema miaka zamani kutoka juu inashuka chini, Zedekia huyu mfalme aliasi, alimuasi mfalme wa Babeli. Alipoasi, nini kilitokea? Nebukadreza akakasirika, akaja Yerusalemu. Alipokuja akabomoa ukuta, akabomoa hekalu, akabomoa kila kilichokuweko, na watu wote wenye nguvu aliwachukua, ikiwa ni pamoja na Zedekia mwenyewe. Alitobolewa macho na watoto wake wote waliuawa mbele ya macho yake. Baada ya kuuawa, akatobolewa macho, akachukuliwa naye akapelekwa utumwani Babeli. Huu ndio ukawa mwisho wa taifa la Yerusalemu kwa kipindi hicho, kwa maana walikwenda utumwani Babeli kwa muda wa miaka 70. Nini kilitokea baada ya hapo? Israel, hekalu limebomolewa. Kwa hekalu la Sulemani halikuwepo tena toka kipindi hicho. Taifa, watu wote wamechukuliwa wamepelekwa Babeli. Tunaanza kuona kipindi kingine. Kipindi gani hicho? Ni kipindi ambacho Wayahudi wanaonekana kwenye taifa la kigeni, kwa maana ya Babeli, na sio Yerusalemu tena. Kwa Yerusalemu ikabaki kwa ukiwa kwa muda wa miaka 70. Ndicho kipindi ambacho nabii Yeremia aliandika kitabu cha Maombolezo akiwa juu ya mlima Golgotha. Anaomboleza juu ya kubomolewa kwa mji wa Yerusalemu. Anasema, laiti mngesikiliza maneno yangu, kwamba msimuasi Mungu, msikaidi amri ya Nebukadreza. Sasa mji umebomolewa, matatizo yamekuja kutokea kwa jinsi kama hiyo. Tunaanza kuona kipindi kingine, kipindi kipya, Wayahudi wako utumwani Babeli. Mungu anaonekana Babeli, haonekani Israeli tena. Danieli anaponywa kundulu la simba akiwa Babeli, sio Yerusalemu tena. Shadraka, Meshaki na Abednego anaponywa kundulu la tanuru la moto Babeli, na sio huku tena. Mkono wa Bwana umewafuata Wayahudi kwenye nchi ya Babeli utumwani, na sio kwenye nchi ya Israeli tena. Nimejaribu kupatia utangulizi tu wa historia fupi ya taifa la Israeli. Huu ni mwanzo. Naomba fuatana nami kwenye episode ya pili, kwenye sehemu ya pili. Usikose kusubscribe, usikose kufuatilia makala hizi ili uweze kuendelea kupata historia ya taifa la Israeli mpaka kule mbele ambako tunaenda. Mungu akubariki sana.